Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama unavyoona katika viwanja vya Sabirina, katika viwanja vya Tajwidi, na hao ni madrasa za Sabirina, wanafanya bala, wanafanya yao, wamejipanga. Leo wapo uso kwa uso na almadrasa za Tajwidi kutoka hapa hapa Ubungo. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa barakatuh. Wema. Nashukuru alhamdulillah. Leo jamvi uso kwa uso Sabirina na Tajwidi. Vipi unalichukuliaje ili jamvi kiwa wewe mtu wa Tajwidi? Kwa sisi kwa tukiwa kama Tajwidi na nikiwa kama katibu wa almadrasa Tajwidi Qur'an, kwanza tumejipanga vema sana kuelekea jamvi hili kwa sababu tunajiamini na tuna uwezo. Kwa sababu kubwa ambayo imetufanya tujiamini na tuna uwezo ni kwamba tumeibeba Ubungo. Sisi ndio wenye Ubungo wetu. Sawa sawa. Kasuda ngapi ngapi leo hapa? Hapa kasuda ni mbili mbili. Ikitokea tatu tatu. Ikitokea tatu inshallah, atakitaka tatu, atakitaka nne, tano inshallah khairi ni wao. Inshallah. Leo tunasoma kasuda ipi na ipi hapa mwalimu? Hapa mwalimu wangu tumejipanga kwa kasuda tatu kama ulivyosema kama ikitokea. Lakini ya kwanza kabisa ni ngumi yenyewe ndio ige wanasema kama kama mandonga kaulimbiwa mandonga. Ni alaiti kasuda ya kwanza. Ya pili panapo majaliwa tutapiga kalamu. Kalamu ya tatu ni maluni. Inshallah. Sasa Sabirina tumezoea kuwaona wakiwa katika wingi sana. Na hii hatuwezi kuwalaumu, hatuwezi kuwapongeza wala kuwabeza. Huenda ikawa twini yao ndio inawafanya wao wawe wengi. Je, ili katika Tajwidi lipoje kwenu nyinyi, huwa mnategemea wingi ili mfanye vizuri au hata mkiwa wachache mnafanya vizuri? Sisi kwetu kwanza kinachotufanya tuweze kufanya vizuri cha kwanza ni discipline. Tuna discipline na mchezo, tuna discipline ya kumheshimu mpinzani wetu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kwa sisi linatufanya tuwe tunafanya vizuri. Jambo la pili, tunajiamini. Tuna mazoezi ya kutosha. Kwa hivyo swala la twini, sometimes inatokea twini inamkataa mtu. Kwa hiyo twini sio ya kuitegemea sana, japo tunayamini twini yetu na tunaikubali. Kwa hiyo katika hili yote mawili yanawezekana. Tumeingia na discipline kubwa, tunajiamini na tunaitegemea twini yetu. Kwa hiyo tunataraji ushindi mkubwa sana kuelekea jambili. Bwana, hao ni watu wa Tajwidi wakizungumza kifua mbele kwamba wamejipanga na wanajiamini. Hawaogopi chochote. Na wanataka wafanye maajabu. Wamejipanga kwa kasida tatu ingawaje shughuli ina kasida mbili. Hao wanaosoma sasa hivi ni Sabirina, wanaanza kasida ya kwanza, watapiga Tajwidi kasida ya kwanza. Sabirina watapiga kasida ya pili na wao watapiga kasida ya pili Tajwidi. Baada ya hapo matokeo maoni tutayapata kutoka kwako wewe mshabiki na mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV. Wa hadha salamu alaykum wa laafu minkum inshallah. Karibu kwa mara nyingine Faraja Yangu TV. Leo hapa nipo na mtu mzito, mtu maarufu, mtu mwenye dufu lake manzese. Unajua unaweza kawa upige dufu au wimbi au tingi, lakini ukawa wewe ndiye connector wa dufu katika eneo fulani. Ukihitaji mpiga dabo, ukihitaji mpiga six, ukihitaji mwimbaji, ukihitaji mtingaji, muone huyu bwana. Mwalimu, salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwema? Kwema. Leo naona umehudhuria katika jamvi la Sabirina na Tajwidi, lakini tunakuona umevaa sare ya Sabirina. Leo uko upande gani? Mimi ni mtu ambaye napenda dufu nzuri. Kwa hiyo Sabirina ni dufu nzuri, ndio maana umevaa sare yao. Akubali. Sawa. Sabirina leo tunaona hapo wengi. Lakini Tajwidi alikadhalika wao wanakuwa wengi. Karata yako unaitupa wapi mwalimu? Siwezi kusema kwa sababu ndo kama ni game ndo inaanza. Watu wa Tajwidi wanasema wao wanachukua. Kila mtu anayekuja hapa amejiamini. Kwa hiyo tunaangalia kwa nani? Yaani watu wa Tajwidi wanasemaje? Sabirina ni mwepesi. Atuambii kitu. Tunaruka naye. Ni wa kawaida, kapooza, amepoa. Je, wewe hili unalisemeaje mwalimu? Mimi sikubali na hilo. Kwa nini? Majibu yanapatikana uwanjani. Bwana, huyu alikuwa Alibu Rashid anasema akubaliani nalo. Sabirina sio wepesi. Hawajapooza. Anasema lolote linaweza kutokea. Wajila huna yakfi. Wa hadha salamu alaykum. Wa laafu wa minkum. Inshallah. Thank you.
Thank you.